إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم pindi alipowatumilia mtume atokamanao na nafsi zao yani mtume kama wao akuja mtume anasema in qul innama ana basharum mithlukum sema hakika ya mimi ni mtu kama ninyi lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuita mtume huyu kuwa ni neema tena kubwa iliyowahi kushuka katika ulimwengu لقد من الله على المؤمنين أكيد Mwenyezi Mungu ameshusha neema kubwa sana juu ya waumini إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم pindi alipowatumilia mtume pindi alipopeleka juu yao mtume atokamanao na nafsi zao mwenye maumbile kama ya kwao yatlu alaihim ayatihi kwanza huyo mtume alikuwa akisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ويزكيهم ناكي وتكاسا هوا تجابوا ونفانانا نواو كومونيكان ويعلمهم الكتاب ناكي وفنديشا كتاب حسوى نيني Mwenyezi Mungu anasema والحكمة نحكيمة ذا كويشي كتك دنيا وإن كانوا من قبل لفي ظلال مبين هل يكوى وتهاو نيوما walikuwa katika watu wapotevu walikuwa hawafahamu dunia inaendaje walikuwa hawajui mapenzi ni kitu gani angalia mambo aliyokuja kutufundisha huyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye pingine zamani tulikuwa hatuyafahamu lakini akaja mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha mambo haya katika hadithi moja anasema la tadkhulul jannata hatta tu'min hatoingia mmoja wenu peponi mpaka amin ولا تؤمنوا حتى تحابوا ولا هم تؤمني mpaka kwanza mpendane ninyi kwa ninyi kisha baada ya kusema hivyo akauliza awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbatum je nikujulisheni jambo ambalo kama mkilifanya jambo hilo litakupelekeni ninyi ni muwe ni wenye kupendana afshu salama bainakum takianeni salamu baina yenu toleani ni salamu baina yenu yani takiani ni amani baina yenu wajibu wa uliopo katika Uislamu sio mtu kujitakia yeye amani isipokuwa unatakiwa umtakie mwenzako amani hiyo ndio ubora na uzuri wa Uislamu yani wewe hujiombei mazuri wewe katika Uislamu unamwombea mwenzako mazuri alafu kisha na yeye anakuombea mazuri hebu angalia assalamu alaikum amani iwe kwenu kisha na wale wanakujibu wanasemaje wa alaikumus salam na ninyi pia amani iwe kwenu maana yake kama unamtakia mwenzako mema unamtakia mwenzako khairi huwezi kumdhuru lazima muwe na amani na hii ni sosi ya watu kupendana ni kutakiana mazuri dalili ya upendo ni kutakiana mazuri kimona mtu anakutakia mazuri basi thibitisha kwamba mtu huyu ana upendo wa dhati kutoka katika moyo wake. Lakini vile vile ukimwona mtu anakupenda na kutakia mazuri, jua ana sifa katika sifa za watu wa peponi. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Hamtoingia peponi mpaka muamini, lakini wala tu'minu hatta tahabu. Na hamtoamini mpaka kwanza mpendane. Na salamu ni moja katika viashiria vya kupendana. Haya ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo ambayo pengine zamani tulikuwa hatuyafahamu lakini tumeyajua kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana anasema laqad manna Allah ala almu'minin Mwenyezi Mungu ameshusha neema kubwa sana juu ya waumini idh ba'atha fihim rasula min anfusihim pindi alipowapelekea mtume atokamanao na nafsi zao. Mtume ambaye anatokana na nafsi zao. Tena huyo mtume anatufundisha kitabu na hekima, anatusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatutengeneza sisi tuwe na mapenzi baina yetu. Angalia Mungu anawataja watu walio pamoja na huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ah ashiddau 'alal kuffar ruhamahu bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadla min Allah wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathalu fi al-injil Mwenyezi Mungu anasema Muhammad Rasulullah. Huyo Muhammad ambaye ni neema iliyowekwa kwetu sisi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'a na wale walio pamoja na huyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashidda'u 'ala al-kuffar. Kwanza wana nyoyo thabiti mbele ya makufar.
hawana uoga wa Islam ambao wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawatishwi na asiyekuwa Muislam, hawatishiki Waislamu hawa. Waislamu hawa wanajiamini wakiamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia pepo. Na ndio maana wale walikuwa kienda kupigana vita walikubali kufa, alitamani akatwe shingo na kufar ili aweze kuingia peponi. Alitamani hivyo, alisogeza shingo yake akiwa na dhima ya kumpiga kafiri, lakini na yeye akipigwa basi afe aende peponi, afe akiwa shahidi. Kwa hiyo Waislamu wa kweli wale ambao wako pamoja wanapopata neema hii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawafanya wanakuwa na mioyo thabiti mbele ya makafiri. Hawana uoga, hawana ugumu ule wa kuamini. Ruhamau bainahum, tena wanahurumiana wao kwa wao. Waislamu wana mapenzi ya kuhurumiana wao kwa wao, na ndivyo ambavyo tunavyotakiwa tuishi kwa kuhurumiana na kupendana. Kwa sababu ikiwa una huruma na mapenzi ni dalili ya kwamba uko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ukiwa pamoja na Mtume ni dalili ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu. Na ukimpenda Allah nafikiri kuna malipo zaidi ya pepo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbikum Allah. Ikiwa kweli, sema ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu basi fattabi'uni, hem nifuateni mimi. Mtume anaambiwa na Allah ayasemi maneno hayo, awaambie Waislamu ikiwa kweli ninyi Waislamu mnampenda Mwenyezi Mungu basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Mkimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtaishi kwa kupendana, mtaishi kwa kuhurumiana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema juu yenu. Ukimfuata Mtume huwezi kuwa na tabia mbaya mbaya, tabia chafuchafu, utakuwa na tabia ya mapenzi na huruma. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, na wewe Muhammad uko juu ya wenye tabia njema. Yani watu wote wenye tabia njema basi wewe ni sosi yao, wewe ndio mwalimu wao, mwalimu wa tabia. Moja katika mambo aliyosifika nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko zamani, hasa kabla nubuwa, kabla ya utume, ni as-sadiqul amin. Na hata ukisoma katika history, katika sira, utagundua ya kwamba Khadija, Sayyidat Khadija, Bi Khadija alimchagua Mtume kuelekea Sham kwa mara ya pili. Mtume alikuwa na Sham katika zile safari mbili. Safari ya kwanza alikuwa na Abu Talib, ammihi Abu Talib. Safari ya pili alikwenda na Maisara ambaye alikuwa ni mtumishi wa Sayyidat Khadija, ambapo alisafiri kuelekea Sham kwa mara ya pili. Lakini unaambiwa Bi Khadija alimchagua Mtume katika biashara zile kwa sababu alisikia ile sifa yake ya uaminifu na ukweli na tabia zilizokuwa asharifa, tabia zilizokuwa nzuri. Kwa tabia zake nzuri akachaguliwa. Lakini hilo pia likamvutia Bi Khadija, mbali na kufahamu kwamba huenda akawa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini mbali na kufahamu hilo, pamoja na uaminifu wa Khadija wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia nzuri, zikamvutia tajiri yule mtukufu katika watu ile Bi Khadija, akatamani kuolewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatangazwa kuwa mtume. Kwa sababu ya tabia njema, as-sadiqul amin, na ukweli ni moja katika viashiria vikubwa vya tabia njema. Na watu wanaojinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapaswa kuwa katika tabia hii ya ukweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema alaikum bis-sidq, jilazimisheni, jifungamanisheni na ukweli. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, kwa sababu ukweli unamfanya mtu, unamdirect mtu kutenda mambo yaliyokuwa mazuri akiwa mkweli. Walbirri yahdi ila aljanna, na ule uwema utakaofanya mwanadamu kwa sababu pengine umekuwa wewe ni mkweli, basi utakuongoza katika pepo. Wa iyyakum, najiepusheni ninyi Waislamu, jiepusheni ninyi waumini, jiepusheni ninyi vipenzi vyangu, jiepusheni na nini? Jiepusheni na kadhbi, uongo. Yakum alkadhb, jiepusheni kusema uongo. Fa innal kadhb yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unamdirect mtu kumpeleka katika maasi, katika mambo mabaya. Walkadhbi yahdi ila alfujur, na uongo unampeleka mtu kwenye maasi. Walfujur yahdi ila nar, lakini maasi sasa atakayofanya mwanadamu yatampeleka katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na shari za moto wa jahannam. Lakini ndugu zangu, ni kwamba tunaangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni neema. Neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi waumini, basi ni furaha kwetu sisi, lakini inatuongoza katika mambo mazuri, inatufanya sisi tuache kabisa kuelekea katika njia zilizokuwa mbaya. Mtu mmoja akaandaa biati zake akasema,
محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياءك فرع عين السماء لتثني للناس أسمى بنا محمد يا سيد الأنبياء بنورك يا سيد المرسلين سرى في القلوب ضياء اليقين